Bwana, habari yako mwenyekiti? Salama kabisa. Na Mwingine anasemaje? Mungu anasaidia, mambo yanakwenda. Naam, nikwambie tu kwamba mtazamaji wa Media bado tuko pale pale katika tawi la wazee wa Nongwa. Tuko hapa hapa bado Popex Hotel tukiwa tunaendelea kuhojana nao mambo mawili matatu. Kwa bahati nzuri tu mwenyekiti naye amepata kutokea hapa kwa haraka. Tumepata tutachukua mambo mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na mchezo ambao umechezeka hapo jana. Bwana mwenyekiti, kwanza poleni. Asante, ndo mpira. Naona tawi limepoa. Alijapoa, liko na shamla kama kawaida. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu, lakini vile vile na kuna kushinda. Lakini nawapongeza viongozi wangu wa Yanga, nawapongeza benchi zima la ufundi, kwa maana waliitaka mechi tuweze kufuata matokeo, lakini ndio matokeo ya mpira. Mpira unaendana na bahati. Haikuwa bahati kwetu. Okay, labda kufungwa kwenu jana na ihefu kunatokana na kitu gani? Labda yeye ni kutokana na kukosekana kwa mechi za mazoezi au ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka mkafungwa? Tumefungwa kama mpira. Mpira unavotaka tumefungwa. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukipotea makosa wenzako wanakushughulikia. Kwa hiyo tumepoteza step, wenzetu wametushughulikia. Lakini kimkweli ni mpira. Benchi zima la ufundi limejitahidi, lakini vile vile na viongozi wamejitahidi. Na sisi wanachama tulisambamba kwa ajili kuipa support timu yetu, lakini haikuwa upande wetu. Kwa hiyo yote kwa yote tuangalie mechi zijazo. Kufungwa ni jambo la kawaida. Hauwezi ukashindana bila kufungwa. Huwezi ukafanya mpira yote ukashinda. Kuna timu kubwa duniani zinafungwa. Sembuse Yanga. Kwa hiyo mimi niseme tu tuendelee kuatia moyo viongozi, tuendelee kuatia moyo wanachama, tuendelee kuatia moyo wachezaji wetu, ili mradi tuweze kupata pointi tatu zingine kwa mechi zinazokuja. Tuna mashindano makubwa kimataifa, lakini tuna ligi ambayo ina mechi 30. Kwa maana mechi 30 zote natakuwa tucheze. Kwa hiyo tukianza kuwavunja moyo wachezaji wetu tutakuwa tunarudi chini. Mimi naamini kwamba haikuwa bahati kwetu, ndio maana tumepoteza mchezo wa jana. Okay, sawa. Labda tukiangalia katika mchezo ambao ulichezeka jana, unaona mapungufu yalikuwa sehemu gani? Katika mchezo uliochezeka jana, yote kwa yote nikisema mapungufu ndo yale yale. Yani kwa maana yote kwa yote tumecheza kwa kiwango chetu, si umeelewa vizuri, ila haikuwa bahati yetu. Kwa maana kila mchezaji ni haki yake kuingia. Umesajili wachezaji 30, wote wanatakiwa kucheza. Hakuna huyu bora huyu sio bora, wote ni bora, ndo maana wako ndani ya Yanga, sio vizuri? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mimi nasema mwalimu alipanga kikosi chake kwa kutaka matokeo ya pointi 3, lakini haikuwa riziki yetu. Kwa nini hefu? Maana tunakumbuka kwamba hefu ndio timu ambayo iliwavunjia NBTN yenu 49 kwenda 50, ikawaharibia hapo. Na jana pia imewaharibia NBTN yenu mapema kabisa. Kwa nini hefu? Je, imewazoea kwamba Yanga bwana tukutana nao sisi tushawazoea hivi kwa muda huu mchache, au ni kwamba nyinyi mlienda ile kwa over confidence kwamba sisi ni timu kubwa tutawafunga? Yani kikubwa, mpira ni mchezo wa makosa. Unapopata makosa yoyote ndio wenzako wanatumia. Kwa hiyo wametumia makosa yetu tuliyofanya, ndio wametumia. Kwa hiyo wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi wakae waangalie mapungufu wapi tulipokosea, ili mradi twende sambamba tujirekebishe kwenye mechi zijazo. Tusidharau timu. Hakuna timu ya kudharau. Kwa hiyo wao walikuwa wanataka pointi 3 na sisi tulikuwa tunataka pointi 3. Imekuwa upande wao. Yote kwa yote nawapongeza EF kwa jitihada walizozifanya. Sawa, hongera kwa hefu kwa jitihada mmefanya. Leo kuna mechi ambayo watani wenu pia wanacheza leo. Kuna mechi inayochezeka jioni hii hapa. Labda tuseme tu kwa uchache, unazungumzia vipi? Maana tukiangalia wao pia walikuwa na mgogoro pia na kocha wao Robertinho. Kutokana na mambo jinsi yalivyo, nasema kwamba mpira wao, watu wanalalamika kwamba mpira wao ni mbovu. Kwa hiyo nyinyi mpira ni mzuri, lakini jana kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wengi uwanjani hakikuwa kizuri. Labda tatizo kubwa lilikuwa sehemu gani? Je, kwa kocha au kwa wachezaji wenyewe? Ndugu mtangazaji, kwanza huwezi kuifananisha Yanga na madunduka. Huwezi kabisa. Yani kikosi cha Yanga kuanzia benchi zima la ufundi na wachezaji wake, huwezi kufananisha na benchi la wenzetu la madunduka wake pamoja na viongozi wao. Wote ni madunduka. Mimi naamini kwa maana jana tulipotea kwa ajili ya bahati, lakini hauwezi ukafananisha ile timu ile ya wenzetu na ya kwetu. Hakuna, ni mbingu na ardhi, haifanani kabisa. Yaani maandalizi, benchi la ufundi, viongozi waliopo, angalia viongozi wetu. Angalia viongozi wetu, afu angalia viongozi wao. Angalia msemaji wetu, angalia msemaji wao. Sijui umeelewa. Angalia kocha wetu, angalia kocha wao.
Kwa hiyo uwezi kufananisha Yanga na Madunduka hata kidogo. Yani ni mbingu na ardhi. Yanga itakuwa bora na itaendelea kuwa bora kwa sababu Yanga imesajili vizuri na ina uongozi mzuri. Kwa hiyo na imani na wanachama tuendelee kuipa moyo timu yetu, endelee kuipa moyo viongozi wetu. Kwa mambo makubwa wanayofikia wanaweza kuyafanya, kuyapanga imradi tuweze kusonga mbele. Aluta continue, mapambano yanaendelea. Ubingwa wa kwetu na klabu bingwa tutafika hadi nusu finali. Sio robo, tutafika nusu finali. Shika maneno yangu. Sawa. Kiapo ambacho alikiweka Simba ni kwamba msimu huu akiingia watachukua vikombe vyote wakaanza na ngao ya jamii. Je, NBC mtawaachia nao pia? Nimekuambiaje? NBC inarudi kuwa mali yetu kama mali yetu, lakini vile vile na mashindano ya kimataifa tutafika nusu finali. Nimeshika maneno yako mwenyekiti. Lakini mbali na hapo, mlikuwa wote mna alama 9, lakini kwa magoli mlikuwa mnatofautiana kwa udogo tu, magoli mawili. Sasa kwa kukosa kwenu jana, labda leo wenzenu mnaamini kwamba wanaweza kushinda na wakawajua yenu? Asiwezi nikawa mfalme njozi. Tusubiri dakika 90. Kwa hiyo dakika 90 ndo zitaamua. Siwezi nikasema kwamba Madunduka leo atakuwa, lakini naamini kabisa Madunduka wana mpira mbovu. Madunduka wapo tu wanakusanyana kusanyana. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba ni, lakini lolote linaweza kutokea kwa sababu mpira ni wa dakika 90. Lakini ukifananisha viongozi wa Yanga na viongozi wa Madunduka, viongozi wa Yanga ni bora kuliko Madunduka. Ukisimamisha kikosi cha Yanga na kikosi cha Madunduka, kikosi cha Yanga ni bora kuliko benchi zima la ufundi la Madunduka na benchi zima la ufundi la Yanga. Benchi la ufundi la Yanga ni bora sana. Kwa hiyo Madunduka kila laheri. Ila mimi naamini lolote linaweza likatokea kwa sababu wao wanajiokota okota, wanajikusanya kusanya. Yaani kwa maana unaweza ukashinda lakini hujui unashinda shinda vipi. Sijui umeelewa? Lakini Yanga inashinda, unaona inashinda shinda vipi? Yanga unaona inapoteza, inapoteza vipi? Kwa hiyo ninaamini juu kupoteza kwa mchezo huu ni mwanzo wa michezo mingine. Kuisha kwa mchezo ni mwanzo kwa mchezo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tutakata, benchi la ufundi itafanya tathmini yake, viongozi watakao taangalia. Mambo mengine yatakwenda, naamini kombe NBC ni la kwetu, lakini na hayo mengine yanayokuja. Yanga ipo daima mbele nyuma mwiko. Eh, daima mbele nyuma mwiko. Haya ni maneno ya mwenyekiti. Mwenyekiti Sadiki Asmani Mgaya. Naam, mwenyekiti Sadiki Asmani Mgaya. Eh, cha msingi tuwe na umoja. Wana Yanga wote tuwe wamoja, tupendane, tushirikiane. Tuweze kuisapoti timu yetu kwa sababu maana sisi ndio wachezaji wa 12. Sisi ndio wachezaji wa 12. Tuhakikishe kila inapokwenda inapokuepo Yanga na sisi tupo. Tuhakikishe tunawapa moyo viongozi wetu. Viongozi wetu wana miaka 2 tangu uongozi wao, lakini waliyofanya ni makubwa zaidi ya kama miaka 60 waliokaa. Akati wana miaka Madunduka hawana uwezo kwetu sie. Madunduka hawana nafasi. Madunduka wao wenyewe wanajikusanya kusanyana tu, wanakusanyana kusanyana tu. Kwa hiyo tunaamini tuna kikosi bora, tunaamini tuna viongozi bora, na tunaamini tuna benchi nzima la ufundi nzuri kabisa. Alikadhalika tuna kocha mzuri. Anaitwa Master Gamondi. Eh, mtu unajua tu wenye vipala zamani, hata vipala mkono vinakuwa adimu . Watu wenye vipala ni watu adimu sana. Kwa hiyo naamini tuna kikosi kizuri, tutafanya mazuri, na kombe la NBC ni la kwetu bila kupoteza macho wala bila kuweza kupepesa macho, ni la kwetu. Lakini vile vile mashindano ya kimataifa tutafika mbali zaidi ya nusu finali. Sawa. Swali la mwisho la uzushi. Wana Simba wenyewe wanajiita wenye nchi. Wanakuambia kwamba goalkeeper wao Ayubu ni bora zaidi ya DJR. Labda kwa hapo. Hilo ni swali la uzushi tu. Yanga we. Kwanza niseme kitu kimoja. Yule golikipa wao ana uwezo wa kudaka panzi, lakini sio mpira. Yule ana uwezo wa kudaka panzi, anadaka panzi tu, lakini sio mpira. Yaani mchezaji unamwangalia performance yake, unamwangalia uwezo wake, magoli anofungwa, magoli anofungwa, ushanena vizuri. Uwezi kumfananisha ni Mbingu na Ardhi na Diala. Diala ni kipa namba moja. Sijui umeelewa. Yaani uwezi kumfananisha yule mchezaji, yule golikipa wao na golikipa Diala. Diala tabaki kuwa bora na ataendelea kuwa bora. Magoli anaofungwa Diala sio magoli anaofungwa yule. Yule anadaka panzi tu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumpa moyo. Diala ni kipa wetu mzuri, na naamini tutafanya mazuri zaidi ya haya. Wataona. Mwenye macho aambiwe tazama, na mwenye masikio aambiwe sikia. Hii ndio Yanga. Yanga ya engineer. Yanga ya engineer. Hell side. Yanga ya wasemaji bora. Kama Alikamwe. Emona vizuri.
Yanga yani ina management iliyotimia na ndio maana kila inolifanya Yanga inakwenda juu. Umeona tumetoka Rwanda, watu wameenda Rwanda. Tafikiri nchi ya kwetu tulivyopokewa. Umeona kwa maana wao hebu niambie wameenda Zambia hapo wameenda wangapi? Basi moja tu. Nala kuungana ungana. Sisi kila mkoa limetoa basi. Kwa hiyo naamini sisi tuko bora kuliko wao madunduka. Kwa hiyo naamini kabisa kupoteza kwa mechi tusikate tamaa. Anokuambia kwamba kikosi kile sijui kwa nani angepanga huyo mnafiki. Sisi tunachosema kikosi alichokipanga mwalimu ndio kilikuwa kinahitaji matokeo. Lakini haikuwa upande wetu. Tutakaa tutajipanga ili kuangalia wapi tuliteleza, wenzetu wakatushughulikia ili tusonge mbele kwenye mechi ya Geita. Sawa, neno la mwisho ambalo watazamaji waangalie wapatie watazamaji wa media ambao wanakutazama sasa hivi na wanakusikiliza. Neno la mwisho ambalo wanategemea kutoka kwako wewe mwenyekiti, watawi lakini pia mwanachama wa Young Sports Club. Neno la mwisho kwanza ni waombe wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga. Wale ambao hawajalipia kadi zao wakalipie kadi zao. Kwa maana furaha tunaoipata ni kwa kuwa umechaguliwa mchezaji, amechaguliwa nani, ni lazima wewe uwe umelipia, uwe sehemu ya kuchangia mapato ya club. Mapato ya club yanapatikana kwa wanachama. Mwanachama lazima ukalipie. Tumerahisishiwa na viongozi wetu. Benki zote tatu, CRDB, NNB na NBC. Mwanachama wenye kadi yako nenda kalipie. Kalipie ili uweze kupata furaha endelevu. Ndugu zangu wengine ambao hawana kadi, fateni utaratibu muweze kupata kadi za Yanga. Yanga ipo kwa ajili ya wananchi. Yanga ipo kwa ajili ya wananchi. Mama Samia anaupiga mwingi na Yanga inaupiga mwingi zaidi. Sijui umenielewa. Mafanikio ya Mama Samia unayaona. Kwenye hali ya michezo katoa support kubwa, na sisi kama Yanga hatuwezi kumrudisha nyuma rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutahakikisha tutafika mbali, au ikiwezekana ndoa ya ubingwa tunaileta hapa, anaipokea Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa wanyonge. Bwana, haya ndio maneno ya mwenyekiti ambayo ameweza kutoa kwa wanachama wote, lakini pia ametoa ujumbe kwa Mama Samia kwamba jasho lake haliendi bure, au sio? Sahihi kabisa. Mama anajitoa. Mama anajitoa na naamini watendaji wake wa chini vile vile wajitoe kama anavyojitoa mama. Mama anahitaji matokeo kwa wananchi wake. Anahitaji wanyonge wapate haki zao. Na sisi kwenye michezo, Yanga viongozi wetu wametoa kauli kwamba tunamuunga mkono mama kuhakikisha tunapata ubingwa wote, na ukiwezekana wa kimataifa huko tunapata, tunaleta Tanzania. Hilo limeisha. Bwana, hii imeenda. Nilikuwa katika moja ya matawi makongo sana hapa Buguruni, wenyewe wanajiita wazee nongwa. Nilikuwepo hapa nilikuwa napata tawi la Popex, lakini tu wenyewe wanakwambia majirani zao madunduka hawako mbali. Mimi nasema neno yangu ni maneno ya mwenyekiti hapa. Majirani zao hawako mbali. Sisi tutapata pia kupata interview nao, lakini sio kwa leo kwa sababu leo amefunga. Naomba nikwambie kitu kimoja. Sisi tuko nao jirani na mpira kwetu sio uadui. Kwa maana sisi tunashindana kwa hoja. Na wao wakiweza wakae kwenye hoja washindane. Mafanikio yetu na mafanikio yao yapi? Mimi vizuri. Leo hii tunafika mbali katika mashindano ya kimataifa, na huko wanatufikiria, huko Ulaya, huko wapi wanaifikiria Yanga, sio huyo au madunduka. Yanga wanaifikiria Yanga. Yaani tunaenda kucheza na Yanga. Yaani wanaifikiria Yanga kulingana na performance iliyopo nayo na viongozi wake, umoja wao, ushikamano. Kwa hiyo sisi tunasonga mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Aluta continue, mapambano yanaendelea. Mwanachama usikae kibaoni, nenda uwanjani timu yako kaisapoti. Uhakikishe Yanga inapata matokeo ya pointi tatu popote. Yanga ni ya kwako. Bwana mwanachama wa Yanga, Yanga ni ya kwako. Mimi sina la ziada. Jina langu ni Tini Domari ambaye nilikuwa huku na kupatia hii maneno mazuri kabisa kutoka kwa mwenyekiti. Lakini mbali na hapo, nyuma ya kamera yuko Asha Sangali, lakini pia Mkilindo akiwa kwa mubashara kabisa kugia taswira hii ambayo inaonekana sasa hivi hapo mwanga wa HD. Mpaka wakati mwingine, hii ni Ona Media. Usahau kusubscribe na kushare comment yako nasi, kwani sisi tunajali sana maoni yako. Mpaka wakati mwingine. Chao.